baiskeli imesaidia kutatua changamoto ya umbali mrefu kwa wanafunzi wanaotoka shuleni kuelekea nyumbani kuelekea shuleni pamoja na changamoto zingine zinazotokana na umbali mrefu hususan mimba za utotoni kwa kiasi kikubwa. Asante baiskeli. Baiskeli imenisaidia kuwahi shuleni mapema. Asanteni sana. Baiskeli imesaidia kuongeza ufaulu mashuleni. Asante sana baiskeli. Baiskeli imenisaidia kupata muda wa kusoma. Asanteni sana. Asante sana baiskeli. Asante baiskeli. Asanteni sana. Asante sana baiskeli. Baiskeli.